So, from this, we will get lemongrass powder, orange zest powder, oregano powder, and basil powder. And for that, we use, soak it in some vinegar, and we have calcium for our plants. There we go. Una kama ni parsley, mint, niko pale nje na kauka saa hii. Niko na rosemary, ya kujisiagia. Niko na lemongrass, ipia ni ya kujisiagia. Niko na basil. Na hizi ni machungwa za orange zest powder, maganda za machungwa. Nakausha.